also, because we are continuing with our Adhuhuri news, and if you can allow me in Swahili, tueleke Maimahiu ambako shughuli ya kuwatafuta watu wasiojulikana waliko tangu gharika la Jumatatu usiku inaendelea. Mwanahabari wetu Bridget Sngana yuko huko, anaungana nasi moja kwa moja kwa maelezo ya taswira ya mambo hadi sasa. Bridget. Asante sana Zainab, Kiswahili chako pia ni kutuna. Ilipo ni katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Ume. Chumba hiki cha kuhifadhi maiti ni cha kibinafsi, lakini kulingana na ukaribu wake na eneo la tukio la asubuhi Jumatatu, imeonekana kuwa ndio hicho kina uwezo wa kukubali ama kuweza kuhifadhi baadhi ya miili ama zaidi ama nyingi ya miili ambazo zileza kuopolewa kutokana na gharika hiyo ambayo ilitokea eneo hili. Upande huu ni kuna meza ambayo ina simiwa na maafisa wa Kenya Red Cross, na hao wanasaidia baadhi ya jamii ambao wanatafuta wapendwa wao ambao hawajapatikana. Takwimu za sasa ni watu 51 wamefariki kutokana na janga hili la mafuriko hapa Maimahiu. Miili 42 zimeweza kutambuliwa na familia zao ziko hapa. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Odor ndio anaongoza shughuli ya upasuaji ya maiti kwa sasa ambayo inaendelea, na baadhi ya familia ambazo niliweza kueleza kuwa hawajaweza kupata wapendwa wao, miili 8 zimeletwa hapa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Ume, ambako familia hiyo ambayo imeweza kuona hapo inatarajia kwa mmoja wao ya hizo miili itaweza kuwa ya mpendwa wao ambaye alikuwa ni mtoto wa umri ya miaka 3. Upande wangu mwingine ni chumba ambacho kinaendelea ama shughuli hii ya upasuaji wa maiti inaendelea, lakini hapo pia ni baadhi ya familia ambazo zimeweza kupitia utoaji nasaha na ni kuzingatia hali ya kupigwa na butwa kutokana na kifo za ghafla ama vifo vya ghafla ambazo zimeweza kuonekana hapa katika eneo hili la Maimahiu. Kuna huzuni kubwa hapa, hata siwezi kueleza kwa kina ile hali ambayo ya majonzi imegubika eneo hili, na kuna ile hisia kuwa bado hawajui nini ambacho kitaendelea kutokana na bado hakujakuwa na mpangilio mwafaka ambao umeweza kutolewa na serikali, kutokana tu na ile taarifa ambayo Rais William Ruto aliweza kutoa kuwa watagharamia baadhi ya shughuli hizi za hapa, na pia kuna ile ahadi ya kutolewa fidia kwa baadhi ambao wameathirika hapa. Zaidi ya watu 100 waliweza kufikishwa katika hospitali kadha wa kadha hapa kaunti ya Nakuru kupata matibabu, na shughuli hii inaendelea. Mnaweza uliza kwa nini shughuli hiyo upasuaji ya maiti inafanyika katika eneo ama katika eneo hili ambayo ni ya kibinafsi, lakini swala kuu ambayo imebainika pia ni kutokuwa na nafasi ya kutosha katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha level 4, ambapo pia baadhi ya miili mingine 9 ziliweza kufanyiwa upasuaji, na hii ni hapo jana. Lakini kwa sasa nyingi ya miili hizo ambazo zimeratibishwa kuwa ni 42 zitafanyiwa upasuaji hapa, na mkuu ama mwanapatholojia mkuu Johansen Odor hako peke yake, ameungana pia na madaktari ama wanapatholojia kutoka kaunti za Nairobi na Nakuru. Ile hisia ambayo tumeweza kupata pia ni kuwa kuna hali ya atiati. Katika taarifa yetu ya hapo jana tuliweza kueleza kuwa tahadhari imeweza kuondolewa kwa uwezekano ya kuwepo kwa gharika ama mafuriko mengine ambayo yameanza kukusanyika katika milima ya msitu ya Kijabe. Na kwa sasa pia tunaarifiwa kuwa wanajeshi ambao waliweza kuambiwa wafike hapa katika eneo hili kusaidia kwa shughuli za upoaji wamefika, na kazi yao inaendelea kama ilivyo ratibishwa kutokana na amri ya Rais William Ruto. Mpangilio inaendelea kubainika katika siku zijazo, lakini kwa sasa naweza eleza watazamaji kuwa shughuli hii ndio imeanza na itaendelea katika siku zijazo, tukitarajia pia kuwa mwelekeo mwafaka utaweza kuondolewa na serikali kuu na serikali ya kaunti ya Nakuru, na pia idara ya kuhusiana na majanga hapa nchini, na tutawapa taarifa zetu kuntu na zilizojaa hali halisi hapa Maimahiu katika taarifa zetu za saa moja na saa. Pia pale katika mtandao wa NTV Kenya tuko pale tukirusha taarifa na nation.africa, pia tunarusha taarifa ambazo zinachipu katika janga hili la Maimahiu.